Ndiyo, nichukue wasaa huu kukaribisha tena kwenye channel ya kupendwa ya Okoa Afya Medical Hub. Hapa ni kituo cha taarifa na mafunzo kuhusiana na mambo mbalimbali malazi. Leo tunakwenda kuangalia dalili tano za maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa mtoto. Labda umekuwa ukijiuliza utajuaje mtoto huyo anaweza kuwa na dalili ya maambukizi ya virusi vya ukimwi. Leo nitakwenda kukuambia dalili tano ambazo ndizo msingi wa pekee na huwa zinatokea kwa haraka zaidi kwa mtoto ama watoto wako. Dalili ya kwanza, kupungua uzito. Upungufu wa uzito bila sababu ya wazi pamoja na kushindwa kupata uzito, hii ni dalili moja yapo ambayo inashindwa kulinganisha na urefu ama umri wa mtoto wako. Kwa kawaida tunategemea mtoto aweze kuongezeka uzito usiopungua 0.5 kwa mwezi. Lakini kwa bahati mbaya uzito huo uongezeki, basi anza kufikiria changamoto hizi. Dalili ya pili, kuumwa mara kwa mara. Watoto wenye maambukizi ya VVU wanaweza kuugua mara kwa mara, kama vile kupata homa, kikohozi, maambukizi ya kupumua, magonjwa ambayo hayaponi haraka na yanaweza kujirudia mara kwa mara. Hiyo ni ishara kwamba mtoto huyo anatakiwa apime virusi vya maambukizi ya ukimwi. Dalili ya tatu, magonjwa ya ngozi. Watoto hupata maambukizi ya ngozi kama vile vipele, fangasi, vidonda midomoni ambavyo navyo haviponi kwa haraka. Vinajirudia mara kwa mara, na hasa kuangalia ulimi pamoja na fizi nazo zinaathirika na fangasi hao. Dalili ya nne, kukosa nguvu. Unapoona mtoto ana uchovu wa kudumu ama hali ya kutokuwa na nguvu, kuna wakati mwingine mtoto anashindwa kunyonya ama kushindwa kushiriki katika shughuli za kawaida za watoto ikiwemo michezo yao ya kila siku, anza kufikiria inawezekana mtoto huyo akawa na maambukizi. Hapa kwenye kukosa nguvu, kuna baadhi ya watoto hukosa furaha, huishi upweke na wenye hali ya kujitenga. Pia anza kufikiria kuhusiana na tatizo hili. Dalili ya tano, kuchelewa kukua kiakili na kimaendeleo. Maambukizi ya VVU yanaweza kuathiri ukuaji wa mtoto kiakili, kimwili, na watoto hupelekea hali ya kuchelewa kuongea, kutembea, kutambaa na hata kutambua baadhi ya vitu. Hivyo unapoanza kuona mtoto huyo anakuwa na dalili hizo ya kushindwa kuongea kwa wakati, kutembea na kutambaa kwa haraka, anza kufikiria namna ya kuweza kumchunguza tatizo hili la virusi vya ukimwi ili aanze matibabu mapema. Ningependa kukumbusha kwamba dalili hizi tano pekee haziwezi kusema kwamba huyo mtu anaweza kuwa na maambukizi. Ni mpaka pale atakapoamua kupima na kuweza kuthibitisha majibu hayo kwamba huyu amekutwa na maambukizi hili. Hivyo kwa kuzingatia, kumbuka tumesema dalili ya kwanza kupungua uzito, lakini mtoto kuweza kupata maradhi ama kuugua mara kwa mara. Na tatu, magonjwa ya ngozi, kuona mabadiliko ya ngozi kwa mtoto wako, kukosa nguvu na kushindwa kuchangamka mbele ya watoto wenzake, kuchelewa kutembea ama kiakili na kimaendeleo pevuka. Hii ni dalili moja wapo. Hivyo inapotokea mtoto huyu ameonyesha dalili hizo, ni vizuri kuchukua hatua na kuenda kumpeleka hospitali kwa ajili ya uchunguzi zaidi wa kina. Kwa maswali zaidi unaweza kuweka comment hapo, nitakujibu. Kwa ushauri na maoni pia nitakujibu. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare. Ciao.